tatu. Kumu na nani? Ya, kwa majina naitwa Ivala Mbuta Sau Sau, M Sau Reji. So leo tulikuwa na side ya rafiki yetu, ndugu yetu, mwezetu. Kuna muziki kama mimi, naitwa Janomu Tumile ni rapa. Mungu amemchukia siku yake imefika leo. Ni sasa tukao tunaenda kwa muziki ya mata. Muziki salama, hakuna safari salama. Sisi kwa Swahili tunasema safari sio kifo, lakini safari imekuwa kifo. Tulikuja hapa safari ya kutafuta, lakini muziki watu wengi. Nimefurahi sana kuona King Media. Kuna sisi pamoja Prince mwenyewe. Lakini mambo iko after matanga tutaongea mingi mingi kwa sababu ya kazi. Kulingana ni watu ya makazi. Kulingana na vile leo wanamuziki wote wamekutana hapa na ile mambo yamepata hapa kwa leo, unaweza ambia wanamuziki nini kuhusu mambo yamefanyika? Unajua, naweza muambia wanamuziki ya kutoka Kongo ama wanamuziki yote ya Kenya. Wanamuziki wote ambao wote wa Kongo na wa Kenya wote pamoja. Ya kitu ambao ya kwamba iko tu Kenya wanapenda muziki yetu sana. Wanapenda rumba. Sasa kutoka leo kazi siku haiko mzuri vile ilikuwa zamani. Kitu naweza kuwaomba hawa Kongo wanacheza muziki hapa kwa club Kenya. Waungane wakwe pamoja. Wakuwa na ile chama, wanaweza kaa chini wasikizane, wanaweza kuendesha hiyo biashara aje juu. Isikuwe biashara ya kawaida juu wingi wetu ni wazazi. Unajua wanatafuta sio juu ya kukula, wanatafuta juu ya kujenga maisha. Sasa watu wajue ya kwamba ni kazi, wajipeane kwa kazi kabisa. Alafu watue pia akili yao kwa kazi ya watu washafanya kazi. Najua naweza sema St. Paul wao wazee wetu kama wasako, Warucheru, wa Madilu System, wa Kalejes, wa Kubekale, wa Kinkeste Menea, wa Pipendombe Petu. Hao wote nilinitaja majina yao washakufa. Sasa wapumzike salama. Lakini tufuate St. Paul yao. Najua wao walikuwa wanacheza kai, walikuwa wanafanya muziki kwa sababu ya kazi. Uwezi niambia mimi leo hakuna klabu tapita inacheza yemu ya msanii mmoja kwa Kenya ni mkomo. Yote inacheza ni wale wa kufa na ama wale wa kukomo. Sasa hapo walifanya kazi. Sasa wewe na wako hapa wafanye pia kazi kama wale wazee wetu, tufuate hiyo njia yao. Sasa wewe kama Ivala Mbuta, kuna album yako tayari iko nje inatembea karibu Kenya mzima. Hivi karibuni una matarajio kweli ya kuifanya uzinduzi kweli? Ufanya launching ya album yako? Ya, launching album yangu, najua nilitoa album ni last year, mwezi ya nani. Nilisema nilianzia tu hapa, nianzia kwanza kwetu Kongo. Nilienda Kongo nishafanya launching. Sasa vita hii nimerudi Kenya, ndio napanga sasa vile nitafanya hiyo launching Kenya, kwa sababu Kenya wanapenda hii album. Sasa hii natafuta sponsor mzuri, promoter mzuri, yule ambao tutashikana na yeye tufanye hiyo kazi. Lakini nikisha pata mtu mzuri tufanye hiyo lodging itakuwa poa. Lakini kuna ngoma saba, kuna video saba, kila kitu iko fresh, iko ya kuisha. Sasa kitu imechelewa. Asante sana. Asante sana, nimefurahi sana. Napenda sana wa Kenya vile wanatupenda. Nasema happy new year kwa kila mtu anapenda muziki ya rumba. Simo Ivala Mbuta, I'm so ready, sawa sawa, ciao.